Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuhal musyahiduna ila qanati fadhakir ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila hissatuna hissatu al-lughatu al-arabiyya. Kama adatuna fi hissatu al-madhi ta'allamna at-tahiyya. واليوم سوف نستبر إلى مكان الذي انتهينا منه. Ndugu wapendwa watazamaji wa Fadhakir TV, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukutana tena katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha jifunze lugha ya Kiarabu. Na katika kipindi kilichopita tulijifunza namna ya kusalimiana, kama hapo tulivyoandika, tumeandika attahiyya. Attahiyya maana yake ni salamu, maamkizi. Kwa hiyo tutajifundisha namna gani ya kusalimiana salamu mbalimbali, kwa sababu katika kipindi chetu lengo ni kutaka kufahamishana maneno ya kuzungumza, baadhi ya maneno ambayo ni muhimu sana kwetu sisi kuyazungumza katika maisha yetu ya kila siku, na katika kitu muhimu katika maisha, katika vitu ambavyo vinatumika katika lugha, cha kwanza ni jambo la kusalimiana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha kwamba afshu salama bainakum, ili mpendane, basi enezeni salamu kati yenu, salimianeni kwa wingi kati yenu. Kwa hiyo baada ya salamu, yale maamkizi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha, kisha tunaendelea na maamkizi mengine ya kujuliana hali. Katika kipindi kilichopita tuliishia katika kumsalimia kusalimia watu wawili. Kama tulivyosema katika lugha ya Kiarabu, wingi wake unaanzia kuanzia kwenye tatu. Yaani wakiwa watu wawili kuna namna yake ya kuzungumza, na wakiwa watu watatu kuna namna yake. Kwa hiyo katika lugha zingine wingi unaanzia kwenye namba mbili, kwa yake vitu vikiwa viwili ama watu wawili, basi tunaanza na wingi, lakini lugha ya Kiarabu tunaanza kwenye tatu. Kwa hiyo tulisema katika kipindi kilichopita, tujikumbushe tu kwamba tuliona namna ya kusalimiana, kumsalimia mwanaume mmoja, tukasema tumekutana naye, baada ya salamu ile ya Allah tunamsalimia salamu kaifa haluka. Tunasema kaifa haluka. Hapa tunajikumbusha katika yale ambayo tuliyapita katika kipindi kilichopita. Tunasema kaifa haluka, vipi hali yako. Tunamsalimia hapa ni mwanaume, vipi hali yako. Tukasema yeye atakachojibu atasema hali yangu tayyib, ni mzuri. Hali tayyib, hali yangu ni mzuri. Huyu mwanaume tunayemsalimia hapa, baada ya kumsalimia kwamba kaifa haluka, vipi kaifa haluka, vipi hali yako, huyu mwanaume anasema hali tayyib, ama hali jamil, mahaba bi khair, mahali bi khair. Kwa hiyo hivyo vyote namna ya kujibu. Sisi tumechagua ya kwanza, hii hali tayyib, hali yangu ni mzuri. Tukaja kwa upande wa mwanamke, hivyo hivyo tukamsalimia kujulia hali yake, naye tukasema kaifa haluki, hapa tumesema kwa mwanaume tumesema kaifa haluka, akasema hali tayyib, na mwanamke tukasema kaifa haluki, vipi hali yako, naye atajibu kwa kusema hali hali yangu huyo, kwa sababu ni mwanamke, atasema hali yangu ni tayyibatu, tayyibatu.
hali tayyibatu, hali yangu ni mzuri. Mimi huyo anajibu ni nani? Mwanamke. Hali yangu ni mzuri, hali tayyibatu. Baada ya hapo tulipomaliza kusalimia mwanaume, kaifa haluka, vipi hali yako? Akajibu hali tayyib. Na mwanamke, kaifa haluki, hali tayyibatu. Sasa tunakuja katika kuwasalimia watu wawili. Tunakuja kuwasalimia watu wawili. Katika kuwasalimia watu wawili, tukasema kwa wanaume tutawasalimia kaifa halukuma, vipi hali zenu enyi wanaume wawili? Kaifa halukuma, habari zenu nyie wanaume wawili. Hapo mara kuna kusudia ni wanaume wawili. Kaifa halukuma, vipi hali zenu? Tukasema wao watakachojibu, watasema nahnu wawili, watasema nahnu tayyibani. Hapa tayyibani hawa, kwa sababu ni wawili. Kwa hiyo katika kujibu watasema nahnu tayyibani, sisi wawili hali zetu ni mzuri. Nahnu tayyibani, sisi wawili hali zetu ni nzuri. Na wanawake pia tutasalimia hivi, tutasalimia hivyo. Kaifa kaifa halukuma, na wawili katika kusalimia, katika hii familia wawili, wanawake na wanaume wote wana salimiwa namna moja. Katika kuwasalimia tutasalimia namna moja, lakini katika kujibu utategemea unajibu kwa kijibu la aina gani. Lakini kama utatumia hii tayyibani, tayyib, neno tayyib, basi kwa wanawake wawili kati watajibu namna hii, watasema nahnu wawili watakapojibu salamu yao watasema nahnu tayyibatani, kwa sababu kule mwanzo tulisema katika huyo mwanamke mmoja alisema na ana hali tayyibatu, hali yangu ni mzuri. Kwa hiyo tukabidhisha ni mwanamke moja kwa moja, tunajua anaitikia ni mwanamke. Lakini wakiwa wawili, basi na wao tutasema nahnu tayyibatani, nyinyi sisi wanawake wawili tuna hali zetu ni nzuri. Kwa hiyo watajibu namna hiyo hao wanawake wazuri. Hapa tulikuwa tunajikumbusha tu, tunaendelea na sehemu ambapo tunaendelea kwa siku yetu ya leo. Baada ya kufahamu namna ya kuwasalimia wanawake ama wanaume wawili, basi leo tunaendelea na wakiwa wanaume wengi. Tutakwenda na ile salamu yetu ya kaifa, vipi. Kaifa, tutasema kaifa halu kum. Kaifa halukum, enyi wanaume wengi, tunawasalimia, vipi hali zenu?
kaifa halukum, habari zenu nyie wanaume wengi. Maana hapa tunawasalimia wanaume wengi. Kwa hiyo wao katika kujibu watasema kwa hiyo wao katika katika kujibu watasema haluna jamili, hali zetu sisi ni nzuri sisi wanaume. Kaifa halukum, vipi hali zenu? Haluna jamili, hali zetu ni nzuri. Baada ya hapo tunakwenda kwa upande wa wanawake, tunawasalimia wanawake wengi. Wanawake wengi utasemaje? Kaifa halu kunna, kaifa halu kunna, vipi hali zenu enyi wanawake wengi? Tunawasalimia wanawake wengi, mkutana nao wanawake wengi hawajachanganyika na wanaume. Hapo tunawaita, tutawaambia kaifa halu kunna. Katika salamu ya kuwasalimia wanawake wakiwa wengi, ndani yao katika wengi akapatikana yuko mwanaume mmoja tu, wao tutawasalimia kwa ile salamu ya wanaume, kaifa halu kunna, hata kama wao wako wengi na ndani yake huyo, hata kama huyo mwanaume alikuwepo ama alikuwa mwenye dhamiri ya kiume ni mtoto, basi wao tutawasalimia kwa salamu ya kiume kutokana ndani yake ameingia mwanaume. Lakini wakiwa wako wanawake watupu, basi tutawasalimia kaifa halu kunna. Kwa hiyo wao pia watajibu watajibu salamu kwa namna kama ile ama namna nyingine yoyote. Watasema haluna haluna la basa, haluna la basa, haluna au tunaweza tukamalizia haluna la basa biha, hali yetu sio mbaya, hali yetu sio mbaya, haluna la basa. Kwa hiyo hapa tumeona tumetofautisha tu baadhi ya maneno, lakini hiyo unaweza ukatumia hili neno la basa pia, unaweza ukatumia katika kwa wanaume ama huku kwa wanawake, yeyote unaweza kutumia kujibu hii salamu haluna la basa, hali yetu haina shaka, mpana wake ni hali nzuri, la basa biha, hali yetu sio mbaya. Kwa hiyo hii ni salamu ya kuwasalimia watu wengi wanaume, na namna ya kuwasalimia watu wengi ambao ni wanawake. Kwa hiyo kwa wanaume tutasema kaifa halukum, vipi hali zenu? Watajibu haluna jamil, hali yetu ni mzuri. Ama wanawake kaifa halukunna, vipi hali zenu? Haluna la basa fihi, nao au pia wanaweza wakasema haluna jamil, hali yetu ni mzuri. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utaratibu wa kuwasalimia wanaume na kuwasalimia wanawake wengi. Lakini pia ukiachana na hizi salamu ambazo tumeziweka hapa kwa utaratibu wa kuwasalimia watu ambao tuko nao karibu, tumekutana nao wakiwa wengi ama wachache, tumeona huko nyuma kuna namna ya kusalimia watu. Sasa unataka kuulizia hali za watu ambao hauko nao ama wale hawako nao,
umekutana na rafiki yako, baada ya kumsalimia unataka uulize hali labda ya ndugu yake, ama hali ya baba ya nani. Pia kuna utaratibu namna ya kuwauliza hali zao, maana unaongea na hawa lakini unaulizia vipi hali zao wao. Nao pia inshallah kwa idhini ya Allah tutajifundisha namna ya kuwasalimia hao. Hapa tumeona namna hiyo, lakini kwa kuongeza tu kwamba mtu kama unamsalimia unamsalimia mtu mmoja ambaye salamu hii haijalishi huyu ni mmoja au wili wangapi, unaweza ukasema salamu hii hapa kama ni asubuhi. Tukwenda, tasema sabahul khair. Sabahul khair. Apa sabahul khair? Asubuhi jema, ama habari za asubuhi, jambo. Sasa hii hapa haijalishi huyo unayemsalimia hapa ni mmoja ama wawili ama watatu ama zaidi. Kwa hiyo tasema sabahul khair baada ya kusalimiana salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa dunia asubuhi umekutana naye, basi naambia sabahul khair. Sasa katika kujibu naye atajibu katika hali kama hii. Hapa anaweza akajibu naye akasema naye akajibu akasema sabahul khair, ama akaweka mbwembwe zake zingine hapa akasema sabahu an-nur. Sabahun nur. Aweza kusalimia sabahul khair. Wewe katika kujibu baada ya kusalimia sabahul khair, habari za asubuhi ama vipi hali ujambo asubuhi, ukamjibu sabahul khair, ukaitikia vile, ama ukaongeza mweza kwa sabahun nur, ama ukaongeza neno lingine ama sabahul wardi. Yoyote maki sabahu nur, sabahu yenye nur, asubuhi yenye nur, ama sabahu khair, asubuhi yenye khair, maki mna khairi, ipo katika khairi, maki ni khairi, ama sabahu alwardi, sabahu yenye wardi, hizo ni mwembe katika salamu zingine kama hivyo. Kwa hiyo, hiyo ni nyongeza katika salamu hizi ambazo tumesalimiana. Lakini pia kama jioni utasema jioni tutasema masaul khairi. Masaul khair. Katika kujibu pia utajibu utaanza na hili neno masaul khair, ama utasema masaun nur, ama utaongeza nyingine masaul alwardi, yote utakayopenda. Kwa hiyo hii ni nyongeza katika hizo salamu ambazo tumezisoma, jinsi ya kumsalimia mtu mmoja, kusalimia watu wawili, na kusalimia watu wengi, watu wanawake na wanaume,
na tumeongeza hizi salamu ambazo haina kwamba lazima watu nani mtu mmoja umsalimie hivi ama watu wawili ama watu watatu. Hii ina yoyote ambayo utakayokutana naye na mmoja ama wawili ama watatu unaweza kuwasalimia salamu kama hii: sabahul khair, habari ya asubuhi; sabahul khair, sabahul nur, ama masaul khair, akasema naye masaul khair ama masaul nur. Kwa hiyo yote ni namna ya kusalimiana. Tukumbuke katika kuelezea tulipoelezea hizi salamu hizi za huku juu ambazo zimepita na hizi za chini. Hizi ambazo zimepita huku juu tulisoma zina utaratibu maalumu kwamba wanaume wana namna ya kuwasalimia, wanawake pia wana namna ya kuwasalimia. Hao wanaume hawa imejalika hapa, akiwa mmoja kuna namna yake ya kumsalimia, wakiwa wawili kuna namna yao, na wakiwa wengi wana namna yao. Na wanawake pia akiwa mmoja kuna namna ya kumsalimia, wakiwa wengi kuna namna, wakiwa wawili kuna namna ya kuwasalimia, na wakiwa wengi kuna namna ya kuwasalimia. Lakini tukumbuka hii salamu hii ambayo tumeisomesha hapa chini, ambayo ni asbahul khair ama masaul khair, hii haijalishi mmoja ama wengi, ama haijalishi pia kuwa ni mwanaume ama mwanamke, ama ni mwanaume mmoja ama wanaume wawili ama watatu ama mwanamke mmoja ama mwanamke wawili ama watatu ama na zaidi. Hii haijalishi, unawasalimia wote kwa namna moja, kwa sababu salamu hizi ni salamu ambazo haziko katika ule utaratibu maalum. Kwa hiyo akiwa mmoja utamsalimia sabahul khair, ima mwanaume ama mwanamke; wakiwa wawili utaambia sabahul khair, ima wanaume ama wanawake; wakiwa wengi pia utaambia sabahul khair, ima wanaume ama wanawake. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, kwa siku ya leo kipindi chetu kitaishia hapa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na inshallah katika kipindi kijacho, kama tulivyosema hapo awali, kwamba kipindi kijacho tutakuja kuzungumzia namna ya kuulizia hali za wale ambao hatuko nao hapa. Ama saa nyingine unaongea na mtu kwenye simu baada ya kusalimiana naye kwa hizi salamu ambazo tumefundisha, utamuuliza hali ya labda hali ya baba yanaendeleaje. Kwa hiyo tutajua namna gani ya kuuliza salamu ambazo za watu ambao hatuko nao pale. Ama umekutana na mtu kama hivyo, umesalimiana naye, baada ya kusalimia unauliza hali vipi bwana, familia wanaendeleaje, familia yako anajibu namna gani wanavyoendelea. Kwa hiyo katika kipindi kijacho inshallah tukutane katika hiyo mada ambayo itafuatia. Ni nzuri sana tukujua namna gani ya kuulizia hali za watu wengine. Nikifika hapo nasema sina la zaidi. Lakini pia tukumbuke katika kipindi chetu tulikuwa, wakati tunaendelea, tulikuwa tukiandika kwa maandishi makubwa. Lengo la kuandika kwa haya maandishi makubwa, ubao wetu mdogo naandika na kufuta, lengo ili uweze kuona kwa uzuri zaidi. Tunaandika na kufuta lengo ili uweze kuona vizuri zaidi, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo insha Allah tukutane katika kipindi kijacho. Ulikuwa nami al-Ustadh Said Hassan ama al-Ma'ruf Abu Ammar kutokea hapa Masjidi Al-Faruq, tukiwa katika Madrasatu Al-Barka. Lakini moja kwa moja matangazo haya yanarushwa na channel ya Fadhakir TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare haya yote ambayo yanapatikana katika chaneli hii ya Fadhakir TV. Nyuma ya kamera kulikuwa na ndugu yetu Adinani mwana wa Abduli. Tukifika hapo nasema maasalam wa ila liqa. Fadhakir, innama anta mudhakkir, lasta 'alayhim bimusaytir.